Akizungumza katika mkutano wa pamoja wa masheha na maafisa wa baraza la manispaa Magharibi B, mkuu wa wilaya hiyo Hamida Musa Khamis amesema tayari elimu imeshatolewa kwa maeneo mengi nchini, iliyobaki ni kusimamia utekelezaji wa sheria kwa manufaa ya wote. Kwa hiyo kwa hili ndugu zetu wakala tuambie kwa wilaya hii hakuna mwananchi asiyejua. Ni swala la kuendelea tu kutabishana, lakini kwa kiasi kikubwa tulifanya kazi ya kupita tena kwa miguu kwenye barabara zetu zote kuwaelekeza wajibu wao wa kuheshimu zile mita zinazotakiwa katika uhifadhi wa barabara. Nao masheha wa wilaya hiyo wameshauri wakala wa barabara kuendelea kutoa elimu kwa jamii kuhusu mipaka ya barabara na maeneo ya mwisho kwa matumizi kwa wananchi. Tupe elimu sisi masheha, wangejaribu kupita mle ambamo kwa viguzo, kuviengezea vile viguzo, kwa sababu viguzo vyao wameviweka kwa mbali zaidi. Kwa hiyo vipite, wapite, wakaweka tuseme kila baada ya mita 200 viwekwe viguzo ili wananchi wajue kama hili ni eneo la reserve. Na tujitahidi kama tunapojenga kile kitu, tunapojenga ile kama nyumba, kama barabara, tuweke hifadhi kabisa kuliko wananchi wasije wakasikitike kama sasa hivi, kwa sababu sasa hivi tunapokuona pia kwa ni sheria, lakini tutazidi kuwaumiza zaidi. Mhandisi wakala wa barabara Hamadi Kombo amesema ni ukweli kwamba bado kuna baadhi ya wananchi hawazingatii hifadhi za barabara kwa kufanya shughuli za ujenzi, biashara na kuegesha magari kinyume na sheria. Watu tayari wanafanya hizo biashara kwenye eneo la hifadhi ya barabara. Kuna hawa ambao barabara wanazitumia kama ni sehemu yao ya kuweka magari. Wengine wanalaza magari hasa kipindi cha usiku. Na ni watu ambao wanatuharibia barabara zetu. Nikiripoti ni Toto Mohamed.